Naam, karibu, tunaendelea na mjadala wa mchujo wa vyama, na sikudanganye mtu, maswali ni mengi na sijui kama ndugu zangu watakuwa na muda wa kuyajibu yote, lakini ni ukweli kwamba hata wagombea sasa wamejitokeza katika Twitter na jumbe wakisema kwamba hali si hali, nyinyi mkirudi kule katika maofisi mjitahidi. Lakini kwanza kabisa kitu ambacho kipo wazi ni kwamba wale walio karibu na viongozi wa vyama, kwanza kuwa na uhakika wa kupata tiketi, pili kuwafanya wanaoshindana nao kuwatia uoga kwamba mimi ndio nitaipata kwa sababu mimi na party leader tuko rais. Kwa hiyo kwa upande wako wa UDM, mtu yote ambaye atakuwa karibu na naibu wa rais William Samoei Ruto, yeye anaamini kwamba anastahili tiketi, na kule mashinani kwa jumba ambazo ziko hapa wanatia wenzao hofu ya kwamba tamsiwe na wasiwasi, hii ni yangu, afadhali mnisupport kama amwezi nendeni kama wagombea huru. Hilo utalizungumzaje? Maana ni swala ambalo lipo na nitakupa mifano ambayo imetokea kwa jumbe tu ya haraka haraka kabla ya kulijibu hilo swali. Kuna mmoja hapa ameweza kusema nitabana jina lake, anasema mimi ni aspirant wa UDA, anasema na nikaambiwa na gavana mtarajiwa hawatanipa tiketi hata nikishinda, na ndio maana nikaondoka nikaenda ANC. Na anasema maelezo aliyokuwa nayo kwa simu na huyo gavana aliyemwambia atapata ako nayo, ukiataka kukabidhi ukafanye kazi ofisini. Unalizungumzaje leo? Ni kweli ndugu yangu Rashid, huo ni ukweli mtupu. Ni tutakubali kwamba pale nje kuna wanasiasa wanatumia mbinu yoyote ile kuweza kujiuza kibinafsi kuweza kupata kiti. Lakini kwa upande wa National Elections Board tuna msimamo, tuna mikakati ambayo tumeweka, na hatuna preferred candidate. Na haijalishi una cheo gani ndani ya chama, haijalishi una nafasi gani humu nchini, una uwezo gani wa kifedha, tukiwa na zaidi ya mgombeaji mmoja, basi tutatumia ballot box ili mpigaji kura aweze kutuamulia ni nani popular candidate. Tunaweza tukawa tunafahamiana, mimi na wewe moja kwa moja, ni marafiki, tulisoma nawe pamoja chuoni, lakini napofika kwa mambo ya mchujo, basi chama kimeweka utaratibu. Sehemu moja ya utaratibu tulioweka ni kwamba uteuzi wetu utasimamiwa na wanachama ambao watakuwa wamechaguliwa na National Elections Board, ikiwa kwamba kuwa mwanachama ndio qualification moja. Lakini pia hakuna yule msimamizi wa uchaguzi atakayefanya kazi kwenye county yake ama ward yake. Tutawa recruit na kuwa train na tutawa post kwenye maeneo ambayo hawatoki, maeneo ambayo wataweza kuwa very neutral, na hiyo itahakikisha kwamba watu hawafahamu sana, hawana ubia nao, na wataweza kusimamia ule uteuzi ukawa ni wa huru na wa haki. Na katika hilo swali, SL, inatokea wazi kwamba wapo matapeli huko nje ambao wanaweza kuwa wanatia sifa mbaya ya chama, na pia wanawafanya wanachama wahame. Katika kuhama sasa hivi usione mtu anasema kwamba nimeenda chama fulani kwa sababu amejiwazi kwa mahali nilipo sitopata hii tiketi kwa sababu huyu ashaniambia hivi na hivi, na amenipa hakikisho ima kwa ukweli ama kwa uongo. Hilo lipo katika DAP Kenya, na kama lipo mnalifanyia kazi? Lipo. Kuna wale wanaambia wagombeaji kuwa mimi niko karibu na wakubwa wa chama, wewe ukinipa hela fulani nitakupatia tikiti, au mwingine anasema wewe sitakupatia tikiti, vitu kama hiyo iko. Hiyo nilisema mbeleni kuna wale matapeli wa siasa, na wote wanaitumia labda kutafuta pesa, na hiyo ni njia mbaya. Lakini kuna wengine pia wagombeaji wenyewe hata wakija pale party headquarters wanajaribu wawe wafae wachukue picha na wewe watume kwa mitandao. So nikiwa party headquarters wana hepa hizo selfies na hepa kwa sababu wanataka hiyo wataitumia, wanataka wapige picha na wewe alafu waitumie ku intimidate opponents wao. Tunaona mimi niko karibu na katibu mkuu, mimi niko karibu na party leader, mimi niko karibu na fulani. Mm-hmm. So hizo vitu zote ziko. Lakini ile tunaambia wagombeaji kuwa wasitie vitu kama hiyo maanani, wajiandae tu kwa mchujo. Lakini kuna shida moja kwa upande ya usajili ya wanachama. Ile namba tumepewa na registrar, hiyo *509#, sasa imekuwa overwhelmed kwa sababu watu wengi wakitumia hiyo namba wanajikuta wako kwa chama chenye hawakujisajili kule, lakini washasajiliwa, so wanajaribu kuhama. So hiyo inaleta shida mingi.
kwa hiyo mtandao. Tena shida nyingine tumepata ni kuwa kuna vyama fulani sijui kupitia kwa uwezo wao wa internet usage, uwezo wao wametega tu ili wewe ukijiresign kutoka kwa chama fulani, kabla uingie kwa ile chama ulikuwa unataka, unajikuta huko kwa hiyo chama. Na ni watu wengi wanajikuta hiyo chama. So kuna wale wanatumia hiyo uwezo wao wa internet usage kupoach members. Na hapo ndio nimejadiliana na registrar tuona anaweza weka mikakati gani kuzuia kitu kama hiyo. Lakini unachokizungumza SLCM ni ukweli, kwa sababu kuna mtu tu kuzungumza kuhusu masuala ya DP anasema tukuulize SLCM kwamba kwa nini mtandaoni ameweza kujisajili na paka sasa hivi bado wako pending, na ameenda online registration paka sasa hivi bado pending. Ndio anasema, na kipendi hivyo utakuta after some time ameweka kwa chama kingine, kile chama anasema kimekaa tu pale kimengoja kupoach wale members wanajihuzulu kutoka kwa vyama fulani. Mm-hmm. So we are working on that, tunajaribu kufanya kazi na registrar ili tuweze kuona hiyo suluhu itapatikanaje, ili mtu akishajisajili iwe ifanyike kwa haraka, kwa sababu pia naelewa kuwa pia hiyo online platform iko overloaded, so kuna shida pale, lakini tunajaribu kujadiliana na registrar tuone inaweza kuharakishwa namna gani. Na sasa ni dakika za mwisho, siku za mwisho. So mtu akikosa kuwa kwa hiyo register ya wanachama, inamaanisha kama yeye ni candidate amekuwa locked out, kama yeye ni mpiga kura tu alitaka kuwa mwanachama amekuwa locked out, na hiyo haistahili hivyo. Na zipo county SLCM, huko county za Trans Nzoia, Bungoma, kuna Busia, Kakamega na kuna Vihiga. Na ukiangalia kwamba hizi county tano zina ushawishi wake wa kivyama na wagombea. Na pamekuwa na mjadala na nitalizungumza leo, maana pia kuna mtu ameuliza, je, mmekuwa na mazungumzo SLCM na baadhi ya wanachama wa vyama vingine, wakuu wa vyama vingine ambao mko chini ya mwamvuli mmoja, kwamba tuseme Bungoma ama Vihiga, Kakamega na Busia, hili swala lituachie chama hichi, hiki na chama kingine, kwa sababu nazungumzia nyinyi watu wa DAP Kenya, kuna vyama vya ODM pale ndani, ile zoning ambao wakati nyuma mlisema kwamba haipo, je, kumekuwa na vikao kuhakikisha kwamba mnapata wagombea sahihi chini ya vyama sahihi, licha kwamba ni vyama tofauti lakini chini ya muungano wenu, mazungumzo yapo ama hayapo SLCM? Kwa hayo tumekuwa tukirudia mara kwa mara, sisi kama chama changa hatuwezi kubali kuwa zoned, kwa sababu tukiwa zoned hatutakuwa tutaweko kwa kona moja, sasa hatuwezi kubali. Pili, hatuwezi kubali maneno ya joint nomination, kwa sababu sisi hatujasajili wanachama wengi kama vyama kama Jubilee, kama ODM. Na so mgombeaji wetu akienda kwa joint nomination na wao, atajikuta hana watu kuliko wale wengine. So hata kama ni mgombeaji strong, lakini hawa ni members wa chama, basi atapoteza hiyo nafasi. So hatuwezi kukubali kusubject members wetu kwa vitu kama hiyo. Hilo ndio jambo tumekuwa tukisema tukirudia. Na tunataka wanachama wetu pia waelewe hilo jambo. Kwa sababu tunahakikishia kwamba kwenda paka mchujo na baadaye watu waende waka, tunahakikisha hilo jambo, kama ni mchujo, ni mchujo wa chama cha DAP. Mahali popote. Yes. Naam, ni swala ambalo lipo pia upande wako ndugu yangu Chacha, kwa sababu mpo kama UDA, mnajipanga kama UDA, lakini mko na vyama tanzu chini ya safari ya Kenya Kwanza. Na je, italazimu kuna mahali kwamba hamtakanyaga, na italazimu kuna mahali mtaruhusu wengine wakanyage? Mazungumzo kama hayo yapo ama hayapo kufikia sasa? Chama cha UDA tofauti na vyama vingine, ni kwamba ni lazima tutafanya mchujo, na tutafanya mchujo nchi nzima. Yetu itakuwa ni kama national elections. Japo kwa sehemu zingine itakuwa ni kama uchaguzi utamalizikia kwa nominations za UDA. Kwa sababu tuna uwezo wa kupata wagombeaji wenye nguvu sana katika maeneo hayo. Na ni kweli chama chetu kama chama kingine chochote tuko na strongholds, tuko na swing votes areas, na tuko na targeted areas. Lakini tumeweka mikakati ya kuwapata wagombeaji katika sehemu hiyo, na ninafurahi kuweka wazi kwamba tumepata wagombeaji kutoka katika county zote 47 Kenya, ambaye itatulazimu tufanye uteuzi katika county zote 47. Na vile vile
tukiangalia jinsi wanavyo respond wale aspirants, kuna sehemu ambazo tumepata aspirants wenyewe wameisha kubali kukaa, wakasema lengo letu kubwa ni kujenga taifa moja na serikali moja ya kitaifa, na wameweza kuachiana by consensus. Hizo tunaheshimu, lakini sisi kama National Elections Board ni kuhakikisha kwamba pale kuna wawili watatu wanagombea kiti kimoja, tunaweka uteuzi ulio wa huru na haki kwa kuwapelekea ballot box. Naam, kuna mtu anauliza, hizo vifaa vyote viko tayari? Naam. Masanduku yako tayari, ballot papers ziko tayari, na tuko tayari, tunangoja tarehe. Naam, kuna mmoja hapa anasema, anaulizia kwamba ule uwazi wakati wa kuhesabu ndio kitu ambacho wanataka. Wanasema vyama vingi vinahakikisha kwamba tutakuwa na masanduku kupigia kura, yatafika mapema, kutakuwa na maajenti, kila mgombea atakuwa na maajenti wake. Lakini anasema Rashidi, waulize, shida iko hapa katika kule kuhesabu zile kura. Je, haki itasimama? Tukianza na ndugu yangu, tumeweka mikakati ya kuhesabu. Mpango ni upi? Anauliza, na mpango ni upi wa kupata kuhesabu wa kura wenye huru, uwazi ambao utaridhisha waliopigania nafasi hiyo katika chama, iwe ni cha UDA ama ni cha DAP Kenya. Tumeishaweka mikakati, tumezunguka Kenya nzima, tumewafundisha aspirants wetu kwamba kwanza uteuzi na kuhesabu kulio huru ni kuwa na agent ambaye ako imara na ako tayari kukaa ndani ya counting hall from A to Z. Na tumewapa ruhusa kwamba ili iwe wazi, waweze kuwa na vifaa kama vile simu ambazo zinaweza kuchukua video na picha. Jinsi kuhesabu kunavyoendelea, wanaweza kupiga picha ama video na kutumia their principles, either the aspirant MP or governor or MCA, yule ambaye amekuteua kama agent wake aweze kupata habari zote na ushahidi ya kile kinachoendelea katika polling station, ili kusiwe na lawama kwamba kuna kitu fulani hakikuonekana. Tumewaandaa watumishi wetu ambao watasimamia uchaguzi ama uteuzi. Tumetayarisha mambo ya taa, tukiwa na hakika kwamba sehemu zingine stima zinapotea, kutakuwa na taa. Iwapo kuhesabu kutaingia ndani ya giza, kutakuwa na mwangaza wa kutosha, ili kuhakikisha kwamba kuhesabu ama kuhesabiwa kwa kura kutakuwa ni wazi na hakuna kura zinazopotea. Naam. SR, kwa dakika moja lakabu ni mapumziko, afurudi tuje kuendelea. Swala la kuhesabu, nafikiri ili pia ni kitendawili ambacho kipo katika vyama na kipo pia katika serikali kuu. Yote yanakwenda sambamba, lakini hapo ndo panakuwa na ngoma. Mmehakikisha vipi kwamba DAP Kenya wakati wa kuhesabu kura za mchujo kutakuwa na huru, haki na uwazi kwa maajenti na kwa wale wafuasi wa chama? Unajua, inategemea mahali tuko na popularity nyingi. Kama mahali kama pale tutakuwa na wagombeaji wengi, so hapo ndio tutapeleka supervision zaidi kwa upande ya kupiga hiyo kura na kuhesabiwa. So tupeleke supervision zaidi, hasa wale wenye wanatoka eneo lingine silo hilo eneo, ili wa supervise hiyo counting yote. Lakini kuna sehemu zingine zenye hatuna popularity nyingi, na hapo bahati nzuri tumepata mgombeaji mmoja wawili, na wao ako peke yake, so hakuna mchujo. Na mahali kuna mchujo utakuta kama tuseme county kama Taita Taveta, Taita Taveta yote kufikia jana, kama kutakuwa na kura ya mchujo, labda ni kwa constituency mbili na kwa wards karibu 10. So hiyo kurani hiyo nomination process haitakuwa shida sana, unless no, wengine wajisajili kufikia Jumamosi. Sema kitakuwa bado usajili unaendelea paka siku ya Jumamosi, ndio wanawazungumza SLC. Kuna maoni mengi, kuna ndugu zetu katika maeneo ya Machakos wametoa maoni yao, Makueni, kuna Bungoma. Lakini kabla wazungumze nasi, tuendelee, tunachukua mapumziko mafupi, lakini swala la umuhimu zaidi ni usalama. Pia tukirudi tutakuja kuuliza ndugu zetu wamejipanga vipi kuhakikisha kwamba shughuli itakuwa na usalama kutosha na isivurugwe kwa aina yoyote. Tarudi baada ya mdio usio mrefu.